Assalamu alaikum guys, leo nataka nikufunze somo kuhusu ijani. Hii inaitwa bilib. Nataka nikufunze somo kuhusu hii bilib. Sawa, na kuhusu simu. Sijali, simu yangu iko tu namna hiyo. Sawa, nimefungwa bladder. Hii ijani liko na sifa la kuattract pesa. Mungu ile baraka ametia hapa, ametia baraka ya kuweza kuattract pesa. Na sasa tunataka tufanye cleansing ya hii jani. Na pia nikupatie, nikudogezee kidogo kuhusu faida ya hii jani. Ni nzuri sana kwa sukari na ni nzuri sana kwa fibroid ukichanganya na cloves na cinnamon. Una boil, ni nzuri sana kwa mtu ako na shida ya fibroid. Hii ni dawa nzuri sana. Na unaweza ukasaga ile powder yake. So nataka tufanye cleansing na hii. Chukua kalamu, utaandika tu jina yako. Si lazima uandike majina yako yote, andika jina yako kwa sababu Mungu anajua jina yako. Na unaweza ukaandika zile vitu ziko kwa nia. So unaona majani ni kubwa sana, unaweza kaandika vitu mop sana. Unaweza kaandika list kubwa sana. Maybe ile kitu natamani Mungu akufanyie, andika bla bla, andika kila kitu. Sawa? Hapa wewe ndio unajua ile kitu unahitaji. Na kama ni pesa andika tu. Sawa? Ukishaandika, uchukue chumvi ya mawe, ijani uweke kwa chumvi ya mawe. Ukiweka kwa chumvi ya mawe, si unajua kuomba? Omba sasa, omba maombi yako, upulize hapo ndani, uweke nia ile kitu unataka yote, ujalie, uambie Mwenyezi Mungu akujalie na kupatie baraka ya hili jani. Mungu ile baraka ametia. Si ati tu hii jani ndio itakusaidia, hii haina nguvu, lakini kuna nguvu, baraka yenye Mwenyezi Mungu ametia hapa. Kama vile ukikunywa hii ukiwa na shida ya sukari inaisha. Nani wanga anamaliza hiyo shida? Ni Mungu. Mungu ametia baraka kwa mimea. Sasa hizo baraka, uanga ndio tunafata. Zile baraka Mungu ametia wapi? Hapa. Si eti hii ndio inakusaidia. Ni baraka yenye Mwenyezi Mungu ametia ndani ya hii. Utachukua kalamu uandike. Ukishaandika ile kitu unataka, eka kwa maji ya chumvi. Tia maombi yako hapo. Ukishatia maombi yako hapo, watu wengi hatujui kusoma zile power, dua, zile dua powerful. Sawa, kama we ni Mkristo utatafuta ile, kama nyinyi mnakuanga na nini, total deliverance zenyu maybe zinafanyikanga kwa simu, vitu kama hizo. Sawa, sisi kama Waislamu kuna dua nyingi katika simu, kwa YouTube unaweza kufungua rukia. So utaenda utachagua ile rukia unataka na ile shida uko nayo. Kuna ile rukia ya kutoa mashetani, kuna ile rukia ya pesa. Mi sana sana na naongelea kuhusu pesa. Kuna zile rukia zenye za kufungua milango ya pesa na kutoa vifungo. Watu wengi tulishafungwa. Eka, so umeshaeka kwa maji, ushaomba already, ukaambia Mungu intention zako, ukaambia Mungu kila kitu yenye unahitaji. Sawa, alafu umeshaandika ile kitu unataka pale. Ni vizuri uandike jina yako na ile kitu unataka. Sawa, alafu weka tu simu yako hivi. Kwani shida iko wapi? Hakuna shida yoyote. Weka simu yako hivyo. Sasa hii yangu juu nikiwete inatoka ngai kitu, ni simu mbaya, ishikilie hivyo. Na wacha ikuwe ni siri yako. Kwa mfano, isikuwe iko transparent kama hii. Kila siri si ya kuambia juu mtu anaweza ona zile kitu umeandika. Kwa hivyo natumai itakuwa si transparent. Kama hii yenye nachukua nao video, uwezo kaona nini iko ndani. Watu wengi wameka vitu za maana sana kwa nini, kwa nyuma ya simu. Hata ATM unaona mtu kama si ule mtu mwenye, kama uko kwa nyumba kwako kuna kipeti watu wanaekanga ATM, unapata mtu ameweka ATM. Kama huku Arabuni jua kuna mtu atakuibia simu, si kama Kenya unapata anga wameka ATM zao hapa, vitu zao za maana wameka hapa kwa simu. Unashindwa ni nini? Unaona, juu deals zote siku hizi tunapatanga ndani ya simu. Kila deal inapatikana kwa simu. Unapatanga deal wapi? Deals zote zinakuanga
kwa simu, kila deal ya pesa ya nini ya kila kitu inakuanga kwa simu. So chukua ile ingia utafute ile Rukia powerful. Sawa. Kama unataka ya pesa, ya shida yenye uko nayo yenye unataka. Sawa. Na ile maji yenye si hapa uliweka hii bio leaf kwa maji ukasuku. Hiyo maji julifanyia masomo, usitupe hiyo maji. Hiyo maji utarudi uoge nayo, ufanye cleansing nayo, uoge nayo. Sawa. Kwa hivyo tu ni majani utatoa. Majani hata kama iko na nini? Majani hata kama iko na maji haita affect simu yako. Ile maji ni kidogo sana, itakauka. Wachana nayo. Fanya dua zo, yani wacha zile ile hii majani chukua ile dua. Unajua eka dua hapa isome hiyo hizo rukia zote uwekenia itaingia hapa kwa hii jani. Sawa, ikishaingia kwa hii majani, ukishamaliza sio hiyo maombi yote tumesema tutaingiza hapa. Itaingia hapa kispiritual, itaingia ndani ya hii majani. Tena uichukue tena after hizo maombi zote umeka hapa, umesoma rukia, umesikiza pamoja na hiyo jani. Then chukua hiyo jani tena uweke kwa chumvi, ujikilense nayo. Tia nia, ambia Mwenyezi Mungu akuvutie baraka zenye ziko kwa hii jani, ambia Mwenyezi Mungu akuvutie baraka zenye ziko kwa chumvi, ambia Mungu hiyo maombi umesoma, hiyo dua umesoma, ambia Mwenyezi Mungu aifanyie kazi. Mungu acheleangwi na harakishangwi. Zoea kuwa unasikiza na si kuandika tu kwa nini ama nini. Si lazima, hata kama una hii matawi unaweza ukachukua tu karatasi yako nzuri, karatasi ya white nzuri kabisa. Sawa. Na ukue na zafran. Hapa kuna Uiguru anafichanga juu anajua mimi hata napikanga chai nayo. Zafran. Unachukua ile kakitu, kuna hii unyoya ya kuku jundi inaweza kanyonya hiyo damu ya hiyo rangi, alafu unaandika ile kitu unataka, unaandika jina yako, unaambia Mwenyezi Mungu nataka hii na hii. Sawa. Kwa karatasi tu ya white pure, alafu hiyo karatasi unaweza kaka kwa simu, alafu ukatia dua zile hiyo rukia zenye ziko kwa simu zinasomwa, unasikiza na bado unatia nia itaingia kwa hizo vitu zote zenye umesema. Alafu hiyo karatasi uweke kwa maji, kama ni karatasi safi kabisa unaweka kwa maji. Kama maybe ulikuwa na shida ya ugonjwa, shida ya kitu yoyote unaandika, kama ni shida ya ugonjwa unaandika, alafu utaiweka kwa glasi ya maji, alafu uitoe, alafu kunywa hiyo maji. Sawa. Ama uoge na hiyo maji. Sawa. Bas. Vitu zitakuwa nzuri. Deal zitaanza kufunguka. Hata unaweza ukaandika tu, Mwenyezi Mungu fungua deal zote zenye zinazakuwa kwa simu. Zile deal zote tumeongea na watu kuhusu simu, kuhusu kazi, na ninazigojea kwa hii simu. Cleanse simu yako. Nimesema si lazima bay leaf, but bay leaf iko na hiyo, inattract pesa, iko na nguvu. Mungu ameitia hii ni jani, iko na nguvu. Sawa. Kama una bay leaf, chukua karatasi pure uandike vizuri maandishi yako, alafu uweke hapa, utie maombi. Zile maombi zinasoma zinatoka katika hii simu, utie nia zingi hapo ndani, alafu ukunywe. Kama unajua kujifanyia rukia, tunatumia hizi rukia za online za YouTube, na bado mtu anaweza akakusomea visomo alafu ikakuwa sawa. Kama wewe ni Mkristo, uta repeat the same thing nimesema. Nyinyi mko na rukia zenyu, yani mko na total deliverance zenyu, utafanya hivyo tu venye nimesema, hivyo tu venye nimesema. Tofauti yetu inaitwa rukia, yenyu inaitwa total deliverance. Na kama unaweza ukajifanyia ni bora zaidi, jifanyie. Kama unaweza ukajifanyizo maombi, jifanyie. Chukua bay leaf, chukua maji ya chumvi, puliza maombi hapo ndani, uoge hiyo baraka ya chumvi na bay leaf. Mwenyezi Mungu akupatie plus ya maombi. So unaona vile kila kitu inakuwa sawa. So video tunafika hapo mwisho, usisahau kusubscribe, kuhit notification, tuendelee kuwa pamoja.